Hapa tuko wasanii watatu. Wajitambulisha ama ni waoga by the way. You are great for what? Nonsense. You are great for what? Wewe unaona wasanii wakionanga kamera wengine wanapanga rada. Unaona? Sasa unaona kamera ikipesi hivi kila mtu anaingiza baridi. Baridi njembe. Ushaisikia? Na kesho on Saturday unaona ametoroka. On Saturday tuko kwa. Wacha. On Saturday tuko kwa ground inaitwa Githurai 45. I'm going to go to the next one. Wacha kuogopa kamera. Na siku ile utaenda gengo 45 hapo kwa stage utawaambia nini? Kwa stage. Kizurai 45 stage. Wewe. Tengeneza content. Can you shut your mouth? Shut your mouth, man. Wewe kamera si hapa. Wewe. Bwana. Sasa Jojo iko hivi tumeandikwa, si ndio? Na wewe tayari umetualika pia wewe, si ndio? In fact tumefanya poa. Wewe ni msanii kasi. Unaona tukienda kwa stage tutajivunia na nini kesho? Vitu mingi like it's the first time kuingia kwa stage ama? Nimeenda stage kadhaa lakini mimi nadhani itakuwa special. Najua si tutapenda issue. Yeah. So fire and good at least. Okay. Na smart kilo unaona hiyo story? Yes. Story ya tumeinvitiwa. By the way, Jojo amefanya vizuri sababu hata hii story mimi sikuwa nacho. Sasa, so as tukifika pale stage, how do you do something good? Yaani mapanzo wana Mwihoko yenyewe imeanza kupata wasanii wengine upcoming, the best one. First of all, nzuri sana sisi kama upcoming. Yeah. Speak loud, come in. Stage tunajua yenyewe. Naweza ingia kwa game yenyewe ni kitu inaweza. Wana Dorado. Eka industry yenyewe. First of all, mimi naongelelea mambo ya Mwihoko, wasanii wa Mwihoko kama mimi sasa mwanzo. Mimi changamoto zenyewe tunakutana nazo kama wewe wa kwanza. Sema tu, unajua mafans pia watasikia wajue. Sisi tunapitianga vitu ngumu ngumu bro. No. Unajua si wasanii. Mnatuonanga mnatuita wasanii lakini zile vitu tunapitia bro. Unaambiwa mara wewe msanii una ka kitu, mara wewe msanii umebeat, mara wewe msanii wewe ni mchafu. Focus na chenye. Zoom sex umeisha.
bora hakuna chakula na Yanga. Sawa, na bado uko ume yani huyu ni mtu ako na shida. Uko na strategies yako na shida ya akili. Yeah, exactly. Ana nini? Umesikia hiyo maneno? Kwa hivyo wewe kama wewe ni msanii, usiluso hata ukisikia watu wameongea nonsense kuhusu jo uko na value. Ama ni hadi Jojo. Si ndio? Jojo, lakini by the way umefanya poa. You are welcome. Tumekutana tuko live kwenye you know, Mwihoko. Mwihoko ndio hii. Hapa ni base ya kutengeneza manduthi by the way. Na ni vizuri. Ya maasla.